siku ya jioni ya leo tuko na usuni sana kwa tukio ambalo limeanza kufanyika hapa Kerio, ambapo tumeweza kupoteza maisha ya wamama wawili ambao walikuwa wanajaribu kuvuka daraja mto wa Kerio kuelekea upande wa West Pokot, wakienda kutafuta chakula kwa sababu ya kiangazi na ukame na ukosefu wa chakula na ukosefu wa unga na mahindi katika area yangu upande wa Tirioko. Kwa hivyo wamama watatu walijaribu kuvuka mtoni siku ya leo masaa saa 9 jioni, na wawili wao wakaweza kupelekwa maji ya kasidi kwa sababu ilikuwa inanyesha upande wa juu sehemu ile ya milima, maji kateremka upande huu wa chini. Wamama hao wawili wakapelekwa na maji, wakasombwa na mafuriko. Tuko tunajaribu kutafuta miili zao mpaka saizi, natafuta haijapatikana, na mvua inaendelea kunyesha. Ukiangalia upande wa juu huko, mvua inaendelea kunyesha na mafuriko yanaendelea kusidi. Watu wengi wamefungiwa upande wa ngambo, upande wa Kamril, upande wa Lomut, hakuna vile wataweza kuvuka ngambo hii ya upande wa Tiaty. Kwa hivyo kuna shida kubwa. Mimi nataka niombe waizani kwamba kuna haja kubwa ya kuweza kuwafikia watu wale wa kambi Lokis na Ngolerengan ili waweze kupata chakula. Naomba watu wa Red Cross wafikie watu wale, kwa sababu njia yao moja kupata chakula tu ni kupitia upande wa West Pokot, na hatuna daraja. Ya pili, nataka ni muombe mheshimiwa governor ambaye ameweza kuapishwa jana, kwamba mheshimiwa governor, kuna haja kubwa ya watu wa Tirioko upande wa Ngolerengan kujengewa daraja ya Ngolerengan. Na mimi niko tayari kwa zile fedha za World Van, tuweke milioni 5 ama 6 ama 7 ili waweze kujengewa daraja. Mwaka uliopita zaidi ya watu 4 wameanza kukufa kwa maji. Sijasema ya 2020, sijasema ya 2021, sijasema ya 2019 ama 18, lakini mwaka uliopita zaidi ya watu 4. Kijana material chep, kuna mwanamke tena chep tamu waliweza kufurika kupewa na mafuriko. Kwa hivyo nataka niombe kwamba watu wale wanahitaji kusaidiwa sana. Jambo la mwisho, nataka niwatahadharisha watu wangu wa Tirioko kwamba wakati huu ni wakati wa mvua na kuna mafuriko mengi. Waweze kujisaidia, waweze kujichunga wakati wanapovuka mtoni, hasa watoto na watu wazima, kwa sababu kuna hii ni janga ambayo inakodolea watu macho. Hatuna daraja ya kuvuka. Kwa hivyo watu wajichunge wenyewe, waeleze watoto, machifu na ofisi ya DC pia iweze kufikia, wahamasishe umma kuhusu mambo ya mafuriko.